waan cuf eedhaa kanna namiin tal dubartii fed kannaafi kabeesse fed kannaafi kanam jira qab fed kannaafi laf hin gadhiina. Waliin jirra. Maneen maartii afaana maneen oom jeezo. Uhuru si jawona na tunda silibaini. Ijapo tumepigana tukaongoa mkoloni. Limebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la uhuru ni ipi mbora na shamba huna. Wantaba kanamina maantabatu. Balanta bila amfededan. Tabila. Balanta bila amfed. Waan namin tabatu unchufu ya tabatanuni. Tablafa. Tablafa. Tablafa dida. Tuko na mashuja kada hapa. Tuko na shuja patumadulo. Kuna zungumza juu ya ardhi ya Isiolo. Picha yake inamulika. Mtambua. Tuko na shuja hapa Isiolo. Tuko na mashuja kada wa kada. Anasodera angaboran. Hasan Kigababa. Mani fannam jarsa doko. Shemeji yangu. Presha yangu kidogo ilipanda wakati anazungumza hapa. Walinjira. Refuta niyor magodana ndufi. Kutoka athanidi yesita. Namga machifti. Akasimiti. Karu warabes warabes saate njalata na ayo njalate. Ayye jalatun tum bifibifa tam jalate nan. Ayye yo zinjirti hoda yo duhutun nenyade. Dubani. Jelalte santana. Taisin tatu himbegu. Yokuran kungodu fe sangafata warisielo. Jelalti arran tuntami yoguran kungo 2022 du fez angavat. Walinjira. Walinjira. Yadage tani. Damski afude tani. Irraba amma e taege